Valentine. Mimi nadai kuku surprise manze. Hey, utaona tu. Lini saa ngapi kwa? Ngoja. Ile mpango niko nayo. Hii Valentine. Mimi nadai tu ni surprise. Bila kujaiona. Acha. Una plan kuniletea? Eh, wewe unapenda nini? Si unajua tu. Kenye napenda. Si unajua tu likes zangu. Eh, najua likes zako. Hata views zako pia nazijua. So, nitakuletea likes. So, saa ngapi? By the way, tumeet saa ngapi? Sasa, labda itakuwa? Si tupatane kitu saa 10. Saa 10 inapenda. Oh. Kwani tunaenda leo bama. Sanga kuuliza tu. Sanga ujinga. Si, mimi naona 6 itakuwa poa. Six jioni. Ndio tuende tukule sapa pamoja. Sapa. Kwani story ya sapa inatokea wapi? Si nilikuwa tu nileta gift alafu mimi nitarudi. Si ati utarudi. Ushaanza story na sapa. Ngoja, si una spend Valentine na huko hivyo. Hapana. Okay, sawa. Si unanipatia surprise yako then tuende tunakula pamoja ama utaki? Utabai. Ni Valentine. Okay. Sisi tuna expect more from you guys. Eh, hey, hata mimi. Si ati story hapa tindema na bae. Ni Valentine nafaa kumejipanga bae. Saa basi, patane kitu 6. Nadhani saa kitu 6 ni kwa wapi? I guess hapa kuna kwa hana. Uhuru Park. Oh, pole. Pole. Wapi? Hapa kuna restaurant, hapa karibu. Oh. Sasa hiyo si wataitisha pesa mingi ama? Acha kushinda ukiwori about pesa. Utatekea. Huko umejipanga. Ngoja hapana, si story na kutekea. Huko umejipanga. Nilikuwa. And kujipanga na gift, sina pesa. Acha kuniambisha sasa. Wewe ni boyfriend wana wapi? Sasa si wao ndo unajua. Sasa unacheki. Like okay, mapiro sana kujipanga na watu hiyo nataka na keep in mind anajua hii day itafika na lazima kutakuwa na expectation. The same way Valentine unafaa like kwa umejipanga nini juu demu yako, obviously watu hapo like ana expect to spend the day pamoja. Okay, ni sawa, mimi sikatai. Mimi nimekuwa kujipanga, lakini Januari ikakuja, tumekula shida na wewe, tumekula KDF tukilala tukiamka. Kwani unadhani pesa imetoka wapi na hii ndio Feb sasa? Si okay, kale kadogo nilipata hapo ndo tutakula sawa. So usijali. Sasa ukiniambia kale kadogo, sasa nini? Sasa unataka nikwambie ni kakubwa na ni kadogo? Kadogo, serious? Okay. Yeah. Na kama mimi nimekuletea kubwa. Sasa si unajua mapenzi, hata mimi next time nitakupea kakubwa. Usianze kukuambiana sijui hapa sijui. I expect more from you, see at TV. Okay. So, situishie tu hivi, mimi nataka kwenda home then tupatane jioni 6. Oh, 6. Kesho nitakuwa Acha hizo maneno sindi kwanza nikikishie. Oh, unaweza fanya mtu hata aibe vipu. Kwani uko si ulikuwa come by 6? Wapi? Saa, nakupa 2 minutes basi. Kitu ya kwanza hata before tuone ulininia, ulinitafutia ile hao nilikuwa nakuambia. Ile hao nilipata, pesa ndio ikapatikana. Ulikuwa unataka Ni bed sita ama ni one bedroom? Ni bed sita. One bedroom utawezana? Kwani tulikuwa tu mtu akae kwake, si tunakaa pamoja hapa? Tutakuwa nakuja once once. Sasa uweze nichukue tu hiyo one bedroom kwa hapo next ama? Kwani utaleta familia waishi huko pia? Si ni wewe peke yako. Kwani wewe utakuwa unakaa? Nakuja once once.
So once inamaanisha sasa sasa unakuja je once si nataka tukae pamoja. Sawa basi. Ndio ulizia hiyo mada atumenia torrent net kibanda. Sawa. Jioni unikumbushe. Present yangu wapi? Ai, yani hatuwezi sahau. Wewe sahau present. Ni kwa ndani utachapa story sahau. Wewe sahau ni Valentine. Everything is just red. Yeah. So please, my surprise. Nilikuwa na guess what? What? Hey man. Surprise. Si hata ufurahi. Sasa nafurahi dawa ya meno. Nikaa sina dawa ya meno kwangu. Cheki, hii si hizo dawa za kawaida. Mtu ufurahi. Nini bana wewe? Yeah, sasa ufurahi manze. Kupata dawa kaa hii si mchezo. Cheki. Sasa hizi ni nini kedi? Nini? Kwani si ni surprise? Surprise avocado natoka hapa nje ya mama. Huyu wa soko ataniuzia avocado yangu. Ngoja, unajua venye avocado ni expert. Unaonanga avocado zingine zinakuanga black zikiiva. Hii ni green, which means mimi na wewe already tutapata green pastures, tunaanza kuishi poa. Mwacheki. Haki ufala. Ama utaniacha. Hebu nitoleke nyuma inatea na uache hii ujinga uko nayo. Nini wewe? Wacheki hapo, okay. Hii ni surprise. Mazee nimekuwa nikifikiria siku mingi. Kaona leo nikusurprise. Unajua mimi nimekuletea nini? Sijui. Nothing. Hata ifiki, hata sijui hata niseme water. Sijui niseme nusu ya water, sijui nini. Haifiki any of this. Haifiki aje. Mimi hata kaa niko na hii. Yaani value ngoja. Yeah. Na kuvalue na kuletea tu kitu ya maana. Hizi ndio vitu naona tukuletea. Yaani dawa ya meno. Dawa ya meno for sure. Umesikia sina. Kwanza hata nikaa imetumiwa. Hii yaani imefunguka. Hii dawa haijatumika. Nilifungua. Dawa ya meno ndio unaniletea. Ni kama umesikia I don't brush my teeth. Ama they are not white enough. Ah si hivyo. Sisto na kuosha nini? Mimi niliona ni poa ukiosha nini meno tukiendelea na hivyo wale. Wacheki. Ni poa ukiosha meno tukiendelea na pale. Yeah. Kumaanisha vile nimetoka kwangu sijaosha meno. Ah sijasema hivyo hiyo wewe ndio unasema. So hii dawa inakuwa dawa. Sasa hizi ni vitu gani umeendelea kushua? Mimi hata sijui kama na sijui nani ama hata sikuelewi. Hizi ni nini sasa umeniletea? Hizi vitu zina express hati yangu kuja kwako. Sasa hii ndio hati yako? Si hati yangu ni precious hivyo na express even though. Kwa kado ni precious? Ai. Mwaja, unajua nini nimekuletea? For status. Yeah. Unajua nini nimekuletea? Sijui. Ushai ya natu ya touch? Touch gani? Simu, ushai ya touch. Oh, unasema touch. Azi, si bado natumika ile mulika mwizi ya nini? Ya not. Yes, that is how much I value you and that is how much I value us. Hizi ni nimeletea? Na si ndo ulipo uwezo wangu, si nilikwambia hii Januari nilichukua kila kitu yangu, sasa nimefanya aje? Kalangi ujinga kwa hivyo. Asisi ndo na ujinga. Hizi nini nimekuletea? Yeah? Ebu ngoja, hizi ni... Ebu achilia, you're not even allowed to touch anything hapa. Masi umeniletea? Umeniletea, so umeshika dawa yangu. Is it anywhere even kufika hizo vitu umeniletea? Unajua ni simu gani? Yeah. Unajua ni simu gani? Ni gani? Hebu soma label. Ati Tecno. Tecno si yeah, si 11. Yeah, nimeisikia siku moja. Ehe, utaendelea tu kuisikia na ah, cheki kama ngoja utaendelea kuisikia na kuionanga kwa kama umeletea mtu. Sana na hizi vitu zako.